Kama ni mmoja kati ya watu ambao wanataka kuondoa watermark au hizi alama zinazokuwa juu ya video mbalimbali, njia hii itaweza kukusaidia kuweza kuondoa alama kwa urahisi kwenye video yoyote ile ambayo unataka moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi ya Android. Unachotakiwa kufanya guys ni kudownload application, nimekuwekea hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload application hii, fungua na moja kwa moja utaingia kwenye application hii. Baada ya kuingia kwenye application hii, moja kwa moja unatakiwa kuwa na video ambayo tayari ina alama au ina watermark ambazo unataka kuondoa. Kama unavyoweza kuona hapa, mimi nina video hii ambayo ina alama au ina watermark kama unavyoweza kuona juu na hapa chini. So moja kwa moja nitaenda kuondoa alama hizi kwa urahisi kabisa kwa kutumia njia hii. So unachotakiwa kufanya guys, moja kwa moja ni kuingia kwenye application hii, kisha moja kwa moja click sehemu hii iliyoandikwa remove watermark. Unachotakiwa kufanya guys ni kuingia moja kwa moja na kuchagua video ambayo unataka kuondoa alama hiyo. Kisha moja kwa moja baada ya kufungua video hii utaona alama hii, na unachotakiwa kufanya ni kuchagua sehemu hiyo ambayo ina watermark. So kama unavyoweza kuona hapa guys, mimi nachagua ile sehemu ambayo ina watermark. Kama kuna sehemu zaidi ya moja, utatakiwa kuclick hivi na itatokea alama hii, na utatakiwa ku select sehemu hiyo ili kuweza kuondoa watermark kwa urahisi kabisa. So unachotakiwa kufanya guys ni kuchagua sehemu hii, na baada ya hapo guys unachotakiwa kufanya ni kuclick sehemu ya done, na moja kwa moja utaweza kuona application hii ikiondoa alama au watermark kwa urahisi kabisa. Kama unaweza kuona hapa guys, tayari video yangu haina watermark. Ninachotakiwa kufanya sasa ni kusave hapa, na video hii itasaviwa kwenye simu yangu moja kwa moja, na nikiingia kwenye gallery yangu guys utaweza kuona video hii kwa sasa hivi haina watermark. Na njia ndio hii, njia rahisi ambayo unaweza kutumia kuondoa watermark kwenye video yoyote kwa urahisi na kwa haraka guys. That's it guys, like, subscribe na comment. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti Tanzania Tech. Bye.